sini, Bang. Kita tak kiri barat atau jebat ni, kau maju. Sini. Hali ya hewa na anga yote iko shwari. Eh, naona hata kama mvua imenyesha kidogo. Eh. Sasa ni nzuri aje. Aha. Ati sasa wewe uliomoka. Ah, bro mimi nienda kwa city ya pili bro. Sasa naitwa City Boy bro, Sajari. City na mambo mbili. I'm total brachi man. Manzi squeeze na rap nini kitu kama yani usikia kobe mwenda pole mtu mashiria mti shiria lakini karukaranga mtoto wa nyoka mtembe usiku mchana kalala. Umesikia? Sauka njara. Ngoja kidogo hii Kiswahili yako ni Nairobi unaja? Nairobi wapi? Lakini sasa wewe tutishia. Sisi? Sisi hapa squeeze ni mkono. Squeeze ni mkono kwani mkono kijini natokea wapi bro? Mimi nakwenda kitchen brother. Haya kitchen haye. Mimi shuruji nakata haya shroba. Taiga shroba hii. Eh hebu nionyeshe kidogo nionyeshe. Unaanza kutandikana eh? Unasikia kitu kama katawana unakaa hivi? Eh unafanya ushaifanya hivyo? Wewe ushaifanya hivyo? Wewe chunga hapo hapo mimi na mimi mkono uko sawa. Bro tulia tulia tulia. Eh sasa unasemaje? Hebu muoneshe sasa. Unaweza tu. Wacha huyu jamaa unaweza tu. Mama bro. Mama master queria. Master queria. Usisi tumie hivi ba. Ai. Rada saa. Hala ni. Rada ni huko. Ai ai. Ora jamaa shara yako na do. Do do happy. Oya. Happy. Aje brother. Kwa salama. Salama salama. Jamani. Sasa unatakaje? Ah, tulia. Hii janda yaji. Unadai yaji. Unaweza? Unadai yaji. Sasa tusikupige. Rejesheni vitu vyangu bali. Wewe achilia. Remsha. Safi. Unasemaje sasa? Unajua nyumbani? Msinifike. Unajua nyumbani? Supu wewe. Brade. Kuzumu hivi. Mimi unasikia. Ngajenge kitu bana. Uko wapi sasa? Sasa watu wakijija wanijui. Nifikie saida dadangu sibu. Hello sis. Umeninganyanganya vitu wa vijana wa miti. Hiyo miti ya kijiji. Bagi meenda, hata laptop imeenda. Akipenya haraka. Nile jamaa anaibianga watu. Kuja haraka. Hata laptop ya kijiji imeenda. Umefanya aje kazi. Aya rafiki. Masao taliona ndo. Nene bado wapo? Mtoto inaenda. Nani wakupiga? Ni wale vijana wanakaa hapo kwa miti hapo. Ni nani huyo ni nani? Huyo ndio wale huko. Ni wale huko wameenda. Kile kitu imeenda jamani. Wameenda, wameenda. Wale vijana bani ni wale vijana. La, ni nyangarika ndio anakuchapa. Ela hiyo, na umeenda town. Umeenda town sio. Unaweza town kwa sababu nini? Soma na lakini kwani kupigo? Yaani vinyangarika wadogo ndio anakutwaza. Eh, na basi usikule vitu vyangu ya kazi. Wewe hizo Epo kuja na huko. Ati of all the people, mwanaume mzima anaita nani? Kinyanga. Huyu Kima Kinyangarika. Huyu sio ndio mtakia nini? Huyu tu leo nyinyi. Mama Kima. Sio ni yule mama Kima huyu. Eh, acha huyu. Acha ni kwanza mimi na. Kipopota maski dogo kifupi kieusi. Kinashika. Hii ni nini bro? Wewe ni na masuti nini? Tumevalia mengi bro. Nani mandugu? Wanafanana kwa kala. Mwenye aliwafunza hiyo tulijua kitambo sana. Kwa hivyo kama nyinyi ni wanaume mrudishe kitu andugu wangu kama sivyo atanena huko kwa wewe ati wanja nini bro usinipige bana sasa nini wewe sasa kisichana kidogo kama wewe utakuletea hapa eh unaongea kwani huyu si sako ndo unakaa huko sasa ati hawa anatutishia unaamini unaamini tunacho mkono mimi naamini bro nimeamini nini wewe ndele kimaiti eh bro hata mimi niende kimaiti hapo ndio tumeamua eh ndio nasikia mnapiga watu eh ati sasa ndo najua ataona najua eh ndo najua eh.